Mwalimu Niongezee. Hii ni sehemu ya kwanza ya story inayosema Mwalimu Niongezee. Jamani, Mwalimu Niongezee. Hizo zilikuwa ni sauti za angel kwa Mwalimu Cosmas, ambaye ni mkufunzi wa chuo cha Mtakuja. Angel ni binti mzuri sana na mwenye shepu la uwoo la kutosha, huku miguu yake ikiwa imeshiba kweli kweli kama kiboko. Angel ni mrefu wa wastani, huku tumbo lake likiwa limesinyaa kama nyigu, lakini kiuno kama mlima Kitonga. Yani unaweza kuweka kalamu na kiberiti lakini visiweze kudondoka. Angel macho yake ni kama goroli, huku lipsi zake utadhani ni mdoli wa kali yako. Mwendo wake Angel unawaacha hoi wanafunzi wenzake, na wakati mwingine huweza kuingiliwa na inzi mdomoni kwa kukawe mwacha mia Angel. Seri yake ya kutembea hata kinyonga anaona wivu, huku vumbi likimuona Angel linakimbia lenyewe. Vijana wengi wanajiuliza kuwa Angel anaenda gachoni kweli, maana kwa uzuri wake na hisi hata kucha zako zingechomoka kwa kujikwa kisa Angel. Wahenga wanasema kizuri kipi sifa zake. Ama kweli Angel amezawadiwa zawadi ya kudumu. Tabasamu lake linawapagawisha, na wakati mwingine bodaboda ama manusula wapate ajali kisa Angel. Kwa ndani anapenda kuvaa nguo nyekundu na cheni kiunoni, huku akipandisha sehemu yenye mlima kidogo. Kisketi chake kinapanda kwa juu na kuonyesha mapaja yake. Alo, yani mapaja yamejaa michirizi iliyochora ramani mbalimbali. Huku akiangalia kwa mbali, unaweza ukajikuta umeruanisha nguo zako bila kujua na kushindwa kurudi nyumbani. Kifani kwa Angel, balbu zilikuwa bado mpya kabisa, zikiwa na umbo kama langumi ya mtoto mchanga, huku ncha za balbu zimechongoka kama msumari. Wengi wanasema ukistaajabu ya msa utaona ya Angel. Kuna kipindi alianza kuonyesha dalili za kuanza kuwa karibu na mimi. I say, yani nilihisi kuwa dunia yote ni ya kwangu, huku matajiri wakienda kwa Angel, lakini wapi. Mungu akupe vyote wala kunyime vyote. Nikiwa naelekea ofisini kwa Mwalimu Cosmas ili anirekebishie matokeo yangu, ghafla nisikia sauti kama ya kinanda hivi iliyosema, "Mwalimu Niongezee." Niliganda mlangoni na kutaka kujua kulikoni. Ina maana siku hizo ofisini kuna vinanda. Baada ya kuona hivyo, nikaamua kuingia kwa kufungua mlango ghafla. "Alo, Angel na Mwalimu Cosmas wapo wanazozana juu ya kuongezewa." Baada ya muda nikarudishwa na Mwalimu Cosmas kwa subiri kidogo. Angel nilimuona kama vile sketi yake kwa mbele ikiwa na ujashujasho fulani, lakini sikuwa na wasiwasi. Kiukweli Angel hakuwa vizuri darasani, japo mtaalam sana wa kuongea Kiingereza kama mzungu yani. Uzuri wake unamfanya hata wanaume wamuogope, kwani wanaona sio size yao. Ama kweli cheo ni dhamana, na mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake. Baada kuambiwa nije baadaye, niliketi karibu na mlango. Bahati nzuri ukutani kulikuwa na tobo kidogo, lakini nitumia vizuri macho kuona kilicho ndani mwa ofisi hiyo. Mwalimu Cosmas aliwaambia Angel kuwa sina pa kuzitoa hizo unazotaka uongezewe. Baada ya kuambiwa hivyo, Angel alembua macho kidogo na kuyaviringisha, huku akinyoa kidogo tu sketi yake. Nikiwa nachungulia niliomba sana mtu yeyote asiweze kuja. Mwalimu Cosmas ambaye ndiye msimamizi wa nidhamu hapo chuoni, mara baada ya kuona michirizi iliyokuwa tayari imeshaanza kuwa na unyevunyevu, alijikuta glori zake zinaanza kuuma, huku bomba lake ndani ya muda mfupi likiwa limesimama tayari kwa ajili ya vita. Cosmas aliendelea kuona msimamo wake kwa hawezi kumuongezea. Angel kumwambia Cosmas kuwa yupo tayari kwa lolote lile atakalohitaji, ili mradi asifukuzwe chuo kwa kudisco. Cosmas akacheka huku akiwa anabana amke, maana mtambo wake kidogo ulikuwa karibu ungetoboa nguo zake. Bahati nzuri Angel aliweza kuona kuwa Cosmas ameshakuwa tayari kuonja tunda, na akiamini akishaonja lazima ongezewe. Wakiwa kwenye maongezi, Angel akawa anawaza ataanzaje kumwambia Cosmas, lakini mchawi alikuwa ninzi. Nzi aluka kidogo na kutua kwenye mtambo wa Cosmas ambao kumbe ulishaanza kutema unjano njano fulani. Angel ipeleka mkono moja kwa moja
na kumuondosha enzi huyo ambaye hakuwa mkubwa sana. Wakati anampiga enzi huyo, enjo kiganja chake kigusa moja kwa moja kwenye bastora ya mtambo wa Cosmas. Cosmas baada kuguswa alijikuta na stuka na kusema, "Hey." Enjo baada kuona hivyo akona tayari kashamuingiza King. Enjo akaendelea kushika mtambo wa Cosmas huku nguo zake zikivimba kama gunia la mkaa. Sasa nikajihisi kikohozi na ningekohoa tu biashara ingeisha hapo. Nikachukua kitambaa nikajifunika mdomoni na kubana mapafu yote. Mwalimu Cosmas baada ya kuona hivyo alimvuta Enjo karibu akampa namba yake ya simu. Kisha akampandishia sketi. Unapenda kujua ni kitu gani kilichoendelea? Usikose sehemu ya pili. Msimulizi wako naitwa Dr. Tobias. Asante.